lakini yote ni hewa baba. Hapo kitambo wananchi wa dharau mpaka waingie pale, haipo kupenda kwao. Shida ambayo umeuawa sakayo na watu wako umetuwekea kwa mgongo, ndio zilisukuma huyo mtu akasema kama ni kukufa acha akufe, lakini itokane, kwa maana kama amekufa hata ni faida kwake. Kwa hivyo hakuna kitu, hakuna hapa serikali inakutambia serikali ya kulinda mtu, ni serikali ya kunyanyasa na kukalia na kukojolea Mkenya, hakuna chochote. Jared ndio hapa Mombasa. Tulia. Hii ni serikali ambayo tumemchagua kisheria, serikali ambayo imesimamia na Zakayo. Kwa hivyo ningependa kusema, wakati umeuliza swali ati mna support JNC, nimeona JNC amefurahi sana, ndio huyo akacheka kusema kwa hivyo inamaanisha hao ndio JNC yao. Kwa hivyo inamaanisha hii serikali imefanya nini? Imeoza. Uwezi kuwa ukiniambia ati umetupilia mbali hiyo mswada na hapo hapo umeita kikao cha dharura na wabunge kwenda kudiscuss vile weke sheria dhabiti ambayo inaweza control Mkenya apike Mkenya, na wewe unanyanyasa huyo Mkenya kwa sababu gani? Kwani KDF si Mkenya? Mama ya KDF ni Mkenya ama ni Mtanzania? Dada yake anafanya kazi ya KDF, ndugu yake anafanya kazi ya KDF, na wakipigiwa masimu mahali penye wapo, si wanasikia uchungu vile maisha yamepanda. Kila mtu anakatwa mshahara, unapata mtu anapata shilingi 1045 kama rafiki yangu alikuwa ananiambia juzi, ina imekatwa, imekatwa, imefika sasa anapata shilingi 1040. Ngoja kidogo. Sasa anapata shilingi 1040, shilingi 1024. Mambo kama haya ndio inauma watu. Hawa watu hata wakitoa hii msaada ya bili ya 2024, bado watu wanaumia. Hakuna mtu mwenye ako na amani. Jana akiulizwa maswali badala ya kujibu anashika shika tu vile unaweza shika kwa kichwa cha mtoto mdogo kama amekasirika. Lakini haingii ndani, akituambia watu wanne ndio watu sita ndio wamekufa, na huku ikifika saa moja tunaona TV inatuambia watu 24. Sasa nani mwenye anasema ukweli? Mkenya mzima anaweza itwaje na rais wake ni jambazi? Naye Mkenya kawaida naye anaita rais mwenyewe jambazi, yaani rais anaitwa jambazi, naye rais anaitwa Mkenya jambazi. Sasa hapa katikati nani mwenye akubali na nani anatakana asikizwe hao kweli ndio jambazi? Kama unafaidia rights zako unauawa, ukifaidia rights zako unapotezwa, ukifaidia rights zako unanyanyaswa na kuambia wewe ufai. Sasa saa hizi tumekuwa na timu mbili, timu ya Zakayo, si ndio, na bunge versus wa Kenya saa hii. So unaona hiyo ni maisha gani? Sasa maisha yenye hata mtu hawezi amini. Kwa sababu gani? Mambo yenye huyu jamaa ameongea yote ni ujinga, yenye ameombea yote. Yaani kuanzia mwanzo mimi nilikuwa nafikiria labda akiingia akianza kusema maneno atakuwa anafanya, lakini yote imekuwa ni kama hewa tu. Hakuna kitu anasaidia mtu, hakuna mahali penye anasukuma. Badala yake anatuambia sijui amelipa sijui bilioni. Nakumbuka sana wakati wa pesa ya Eurobond, Raila aliongea sana kuhusu nini Eurobond, akasema pesa imetoka huko lakini imepotelea mahali. Mwenye alikuwa anamjibu, mtu wa kwanza kumjibu na kumdhalilisha kabisa alikuwa deputy president wakati huo akiwa Zakayo. Kwa hivyo saa hii anatuambia ati analipa. Sasa kama analipa hiyo na hiyo pesa ilipotea, unaona hiyo ni bado na hewa. Kila kitu inafanya hadi pesa inakuja iwekwe mifuko ya watu, ingine ichukuliwe iende kujenga mabunga la kule nje, iende inunuliwe mabeach, iende inunuliwe kule mandeke, iende kununuliwa kule nje, kwenda kununuliwa ranch na kuweka ng'ombe. Watu wengine wanapata, alikuwa maskini anatembea na pesa ya bunda hivi, anatembea na pesa. Mnamjua huyo mtu anaitwa nani? Anatembea na pesa hivi jamani. Sasa hata kama tunasema bili imekuwa dropped,
si bado tu ni ujanja ambao unafanya nini. Mtu bado anatembea kwa mgongo na anakuambia hapana, nimeshuka. Natembea hapana, nimeshuka. Si unaona nimeshuka. Na ndio unaona ameku, yani anakudanganya ukubali. Na ukikataa utachukuliwa. Ukichukuliwa shauri yako. Kwa hivyo mimi naona hapa hakuna mwanya. Yaani JC waje nimwambie na mjumbe anatuma kila mahali. Yaani you have not gotten light at the end of the tunnel. Bado wewe kama unajidanganya, hiyo ilikuwa relax baba, relax. Yaani ufanye ajipange, kwa maana tumeona, tulikuwa tunaona Raila alimsukuma mpaka kwa ukuta, lakini alikuwa anajidanganya, anasema mambo yao sijui na article sijui nini. Imefika mpaka mwisho, mpaka saa hii ikiwa ijatekelezwa, mpaka international wameingilia, wakina sijui coffee sijui wanaitwa nani huyo mtu Obasanjo ameingilia ndani, sijui nani ameingilia, lakini haijafanywa kitu. Hakuna IBC, hakuna mtu anafikiria. Sasa hata tukianza kusema sasa unataka kurekebisha sheria, weka IBC. Kama unataka kurekebisha sheria, utengeneza sera zenye ulisema zenye ulikuwa unalaumu Uhuru anafanya sera mbaya. Uweke sera ambayo ulifanya nini? Kwa maana ulituambia uko na ajenda, uko na maono, unaweza fanya maneno yenye hata Mungu. Kila mtu alijua miujiza hii itafanyika. Lakini yote ni hewa baba. Hapa kitambo wananchi wa dharau mpaka waingie pale, haipo kupenda kwao. Shida ambayo umeuawa sakao na watu wako umetuwekea kwa mgongo, ndio zilisukuma huyo mtu akasema kama ni kukufa acha akufe, lakini itokane. Kwa maana kama amekufa hata ni faida kwake. Kwa hivyo hakuna kitu, hakuna hapa serikali inakutambia serikali ya kulinda mtu, ni serikali ya kunyanyasa na kukalia na kukojolea Mkenya. Hakuna chochote, ni hayo tu.